ni vote kwako Bwana Yesu katika shida ata furaha unipokee kwa rehema niangalie e Bwana wangu niangalie e Bwana wangu ni vute kwako sina kitu ninachoweza kukutolea ila moyo wenye dhambi Yesu Mwokozi unisafishe Yesu Mwokozi unisafishe nivute kwako sitaacha yote yazuiayo baraka na kutolea Bwana wangu mali na furaha za dunia mali na furaha za dunia nivute kwako paka mwisho vita na hatarizi kisha mpaka nifana nena wewe e Yesu furaha yangu wewe e Yesu furaha yangu. Miambili themana tatu. Bwana Yesu yuko wapi penzi wangu rafiki amekwenda njia gani ni yajutishwa na dhambi na huzuni Yesu mpenzi wangu mwema ninapaza sauti yangu nalia wapi Yesu ndani mwangu sina raha paka nimwone Yesu ningekuwa na mabawa ningeruka upesi mlimani mabondeni kumtafuta Bwanangu aondoa shida zangu maharibifu yote nikiona tabu mimi anituliza yeye nitafanya bidii sana kumtafuta popote sitachoka kutembea mchana hata usiku. Naomba usimame. Bwana Yesu nitokee
roho inakuita, niondoe na maovu Yesu mokozi wangu, nitulize hamu yangu, kaa kwangu daima, nikupende sana wewe uwe wangu. Utulize, utulize hamu yangu, kaa kwangu daima, nikupende sana wewe, niwe wako milele. Kile kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa kwanza mpaka ule wa tano. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ule mlango wa 103 mistari mitano. Zaburi ya 103 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa tano, Biblia inasema: Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako warejeshwa kama tai. Amen. Yesu, asante kwa sababu ya neno hili. Tunahitaji kula na kunywa mezani pako, na zaidi ya yote Mungu tujulishe vitu tusivyo takiwa kuvuka navyo mwaka huu wa 2021 kwenda 2022. Sante Roho Mtakatifu kwamba utatutumia na kile ulichokusudia kitafika kwenye nafsi zetu na kutuponya. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba ukae. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kadri tunavyoelekea mwishoni ndio na sauti zinapungua. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena kibali cha kusogea kwenye madhabahu yake kwa ajili ya kupeleka maombi na neno ambalo tunatembea nalo wiki hii, vijue na kuviondoa vitu ambavyo hupaswi kuvuka navyo mwaka 2022. Hivi vitu ukivijua ukaviondoa vitakuweka huru. 2022 utafurahia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kile kitabu ambacho tumesoma, na kabla sijaendelea na pointi ya leo, jana nikukumbushe mahali tulikopita kwamba tulishughulika na pointi ya pili au kitu cha pili ambacho hatupaswi kuvuka nacho, nacho ni roho ya uchungu, hatupaswi kuvuka nayo kwenda 2022. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuasa kwenye kitabu cha Waebrania 12:14 mpaka 15 ya kwamba tufanye bidii kutafuta amani. Na kwenye Mithali anazungumza kwamba ukipata amani ndivyo na mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo na mema yatakavyokujia. Biblia inasema ukitafuta amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu, ni mpaka awe na huo utakatifu. Lakini anasema mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu likachipuka ndani yake. Kwa maana nyingine kwamba neema ya Mungu ikipungua ndani yako, shina linaota la uchungu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na tukaangalia na mistari mingine, lakini nikakwambia kwamba huzuni ikiingia, kuna vitu kadhaa vinazaliwa ndani yako, au ule uchungu ukiingia, songo wa mawazo, kujikinai na kujikataa, kujidharau, magonjwa, hofu ya mara kwa mara, lakini pia chuki isiyoisha. Uchungu ukiwa ndani yako, kila mmoja unamuona ni mbaya mbele yako. Na uchungu ukiwa ndani yako pia, huwezi ukafanya maamuzi sahihi. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Nasema tena Bwana asifiwe. Kwa hiyo uchungu ukivuka nao utakunyima kuziona baraka za Mungu, lakini pia itakunyima kuona amani ya Mungu na kufanikiwa 2022. Ninaomba niseme jambo hili. Kesho ni lini wapendwa? Eh? Kesho ni Ijumaa. Naweza nikaingia kwenye upako hapa nikasahau. Kesho mchana tutasimama hapa kuweka agano na Mungu na kulisemesha lango la mwaka unaokuja. Amen. Bwana asifiwe. Sijajua uliingiaje mwaka huu, lakini kesho nataka tulisemeshe kitofauti. Tumruhusu huyu Yesu aliyezaliwa, ambaye kwenye Zaburi anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Anasema mfalme hodari. Tunataka kwenye lango letu la mwaka 2022 asisimame mtu, bali asimame mfalme hodari atakayepigana vita vyote vilivyokusudiwa 2022 kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kesho tutakuwa na hayo maombi, tutakupitisha kwenye mstari na tutaweka agano kwenye hii madhabahu. Tutaweka agano kwenye hii madhabahu kwamba Mungu umetuwezesha kwenye ibada za mchana, morning glory, umetuwezesha kuvuka toka Januari mpaka sasa. Tunaomba tuweke na wewe agano. Kumbuka ule mstari, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya na mimi agano kwa njia ya dhabihu. Kwa hiyo andaa sadaka yako na utapata bahasha au utanunua ya kwako. Njoo mbele za Bwana, tutakuwa na ibada ya kitofauti. Bwana asifiwe. Leo nataka tushughulike na jambo la tatu ambalo hatupaswi kuvuka nalo 2022. Na hilo jambo ni roho za mateso. Hebu sema roho za mateso. Roho za mateso. Ukiangalia kwenye ile Zaburi ambayo tumesoma, kwenye ule mstari wa tatu, 103 mstari wa tatu, anasema akuponya. Akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjo yako yote. Kanisa la Mungu haleluya. Kanisa la Mungu haleluya. Anakusamee, akisha kusamee, anakuponya na magonjo yako yote. Kati ya vitu ambavyo vinatesa watu wengi ni maroho yanaitwa ya mateso. Sasa kuna roho za mateso za aina nyingi katika maeneo tofauti tofauti. Mimi hapa naangalia tu matatu, kama sio mawili, matatu. Hii roho ya mateso unaweza ukaipata kwenye, unapata mateso kwenye nafsi yako. Hilo ni eneo la kwanza, unapata mateso kwenye nafsi yako. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza, mlango ule wa kwanza, mstari wa 10, tutaruka tutasoma wa 13 mpaka wa 15. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza, mlango ule wa kwanza, mstari wa 10, tutaruka tutaenda wa 13 mpaka wa 15. Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari wa 10 na 13 na 15. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana. Hebu sema akalia sana. Rudia tena kwa nguvu, akalia sana. Mstari wa 13 anasema, basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli akamdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Kanisa la Mungu haleluya. Kanisa la Mungu haleluya. Okay, angalia Zaburi ya 120 kabla sijaanza kuelezea hapa. Zaburi ya 120 mstari wa 2.
Zaburi ya 120 ule msari wa pili anasema, Ee Bwana uniponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Ee Bwana uniponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Okay, ngoja turudi hapa. Nisikilize kwa makini. Tuliposoma kwenye Samueli tunamuona mtu anaitwa Hana. Kwa wale wasomaji wa Biblia ukianza kwenye ule mlango wa kwanza, Hana ni mke wa Elikana, ambaye pia alikuwa na mke mkubwa alikuwa anaitwa Penina. Penina Mungu alifungua tumbo lake. Akawa anazaa. Hana alikuwa amefungwa tumbo lake. Na wakati anaendelea kuzaa ndipo Penina, Biblia inasema alikuwa anamchokoza. Maana yake ni kama kipindi hiki, kama umeolewa kwenye nyumba we mama alafu usipate watoto, na kuna wengine wamepata watoto, unadharaulika wewe na mme wako. Kila itwapo leo kuna maneno yanaibuka, kila itwapo leo kuna maneno yanasemwa, tena mengine mabaya. Sasa yale yanaposemwa, wakati mwingine mme wako anaweza asijali, akaona ni jambo la kawaida, lakini wewe kwenye nafsi yako unapata mateso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukubaliana na mimi kwamba duniani hakuna mwembamba? Unaweza kukubaliana na mimi? Na wengi walio wembamba, asilimia kubwa nilikuja nikatafuta, nikagundua wengi wana mateso kwenye nafsi zao. Hata akila chakula hakiendi mahali panapotakiwa. Jambo lolote akilifanya mwenye maumivu au mateso ya moyoni, anakiona kila kitu anachokifanya akifai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, mateso ya kwenye nafsi ni mabaya kuliko mateso ya mahali pengine popote. Unaweza ukapata mateso kwenye kichwa, kwenye mikono, kwenye miguu, ukaenda hospitalini wakapiga ultrasound, wakaona, wakakupa dawa, lakini kwenye nafsi yako ni Mungu peke yake anatakiwa kuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na maana mahali pengine anasema moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Anasema mimi Bwana na vichunguza viuno na kujua moyo. Maana yake moyo ukiugua hakuna mwanadamu mwingine anaweza akajua, ila ni Mungu peke yake anaweza akaona hayo mateso na akayashughulikia. Sasa watu wengi sana tunapita kwenye mateso ya nafsi. Umeumizwa, umekaa nalo moyoni, una mtu wa kumwambia, unagugumia ndani kwa ndani. Alafu angalia, unajitia moyo, unasema Mungu anajua. Mungu anajua, sawa. Basi mwachie, umelibeba wewe. Unaumia wewe. Mungu atashughulika naye, lakini unaumia. Ukikutana na huyo mtu aliyekuumiza, unaacha hata kula chakula. Hutamani hata kumuona, unaumia ndani kwa ndani. Unisikilize, maneno ya Penina yaliuchoma moyo, nafsi ya Ana. Akawa hana cha kufanya, akabaki anatembea, anaugulia ndani kwa ndani, anaenda madhabahuni, hawezi kutoa sauti kwa sababu kilichoumia sio mwili, kinachoumia ni nafsi. Anachezesha tu mdomo paka anaibuka tena kuani, badala ya kumtia moyo anazidi kumjeruhi zaidi. We mlevi, toka hapa. Utakuwa mlevi mpaka lini? Lakini kumbe ni mtu mwenye maumivu ya rohoni. Nilishawahi kukutana na binti mmoja. Of course ameolewa. Ana kama miaka miwili kwenye ndoa. Hana mtoto. Issue sio kwamba amekosa uzazi wala hana shida yoyote, ila walikubaliana tu na mume wake kwamba ndani ya miaka hii miwili tutengeneze maisha kwanza. Wakakubaliana. Sasa huyu binti yeye anafanya ofisi kubwa tu za kimataifa. Anachukuliwa nyumbani na gari, anarudishwa nyumbani na gari. Akampata kijana ambaye amemaliza darasa la saba. Kwaona yeye akampenda, wakapendana, ila kikwazo kikaja kwenye elimu. Kwa yule dada mshahara aliyokuwa anaupata ni mkubwa sana, na aliamua kununua nyumba kubwa tu na miradi mingi anayo. Hana shida ya kuendesha gari, anaendeshwa kila siku. Kwa hiyo akaamua kumpeleka mchumba QT. Sio na mategemeo ya kuoana,
Lakini sasa hesabu lingine anasema wazazi wake walitaka aolewe na msomi mwenzake. Kwa singeweza kusema, jambo la kwanza akisema nimempata mchumba, jambo la kwanza analoulizwa na babake, ana level gani ya elimu. Kwa akaona ile asitie aibu, moja amweke darasani. Kamsomesha, kamaliza form 4. Kaenda chuo. Kapiga certificate, kaenda diploma, kapata degree yake ya uchumi. Akaamua sasa kuajiriwa. Wakati anamalizia degree yake ndio akaoana. Maana mama alikuwa na uhakika kwamba atamaliza, akamwambia ana degree, lakini mama ana masters. Akasema ah, mwenye degree sawa, sawa. Mwanangu una masters, kwa hiyo hamna shida. Kwa hiyo wakakubaliana, wakaoana. Wakati wameoana, ule mwaka mmoja ambao ndio alikuwa anatengeneza maisha, ndio alikuwa anamalizia degree yake. Amemaliza akaajiriwa mwaka wa pili. Kumbuka muda wote anachukuliwa na gari ya mke wake, anapelekwa ofisini, nani shuleni, mama anaenda kazini. Akitoka anamchukua, anampeleka nyumbani, anamwachia hela akula, mama anarudi nyumbani. Kwa hiyo yakawa maisha hayo, analipiwa ada, hakuwa na shida yoyote. Safari hii wameoana. Kwa hiyo wanalala kitanda kimoja, wanaondoka wote, wanarudi wote. Wanaondoka wote, wanarudi wote. Mapenzi yakawa moto moto. Yule kijana akaja akapata kazi benki moja. Amepata kazi. Ule mwaka aliyopata kazi, akafanya kama ule, yani ule mwaka ndio akaufanya. Sasa mwaka wa tatu ndio akasema tuwe na mtoto. Sasa kabla hawajatafuta mtoto, yule kijana akaingia kwenye mkopo, akaamua kuchukua gari yake sasa, aachane na habari ya kupanda gari ya mke wake, apelekwe, arudishwe, apelekwe. Akasema ni kama mtu amefugwa. Kumbuka hapo miaka yote hiyo wako pamoja, wanamtafuta Mungu. Akiambiwa tuende kwenye maombi huku, kijana atakataa, anaenda. Mume wangu tuende huku, wanaenda. Mume wangu tuende huku, anaenda. Akaja akakopa, akachukua gari yake. Siku alipochukua ile gari akaenda nayo nyumbani, akamwambia mke wake, nimechukua hii gari kwa mkopo. Kwa hiyo mke wake wakafanya na sherehe. Hongera mume wangu, kwa kweli umefanya jambo la tofauti. Baada ya siku mbili, yule kijana akaanza kurudi saa 6 usiku. Amelewa chakar. Anamtukana matusi yote. Utaniambia nini wewe? Unanifugafuga tu hapa. Wanaume wenzangu wanarudi muda unaotaka na wewe ndio hiyo. Sasa nataka nikuonyeshe mateso ya nafsi. Yule dada nilipokutana naye ananieleza, nikagundua huyo hahitaji maombi. Cha kwanza tupakue mizigo iliyoko kwenye nafsi. Nafsi iwe huru ili aweze kuelezea. Maana unaongea naye anaishia ameshindwa kuelezea. Kwa nikaanza kumkumbushia maisha ya nyuma, ili akikumbuka, akikompea na maisha ya sasa, analia sana. Kwa hiyo na mimi nikamkumbushia, hivi mlikuwa mnatoka outing? Analia. Hivi mlikuwa mna, nikamkumbushia. Mwisho wa siku, jamani, roho ya uchungu haihitaji tu maombi. Msaidie na ule mtu apakue mizigo aliyoibeba. Kwa hiyo na mimi nikamsaidia, akapakua, akawa shwari. Sasa tulichukua zaidi ya lisali moja. Alipomaliza kupakua, nikaona sasa ana uwezo wa kuunganisha sentensi akaelezea. Nikamwambia mwisho wa siku, unampenda mume wako? Akaniambia ninampenda kuliko vitu vyote. Nikamwambia hapo ndio alikuwa anapahitaji. Nafsi imepona, sasa rudi miguuni pa Mungu. Muulize yule mume wako uliyefunga naye kipindi kile, mkawa mnaenda wote, bafuni wote, outini wote, kula pamoja, kazini wote, nini, yuko wapi? Mdai mume wako. Toka siku ile yule mama akapona. Bwana asifiwe. Ninachotaka ukione ni mateso yaliyokuepo kwenye nafsi. Yalimuumiza kiasi kwamba alikosa neno la kuongea. Ndicho alichokuwa nacho. Hana mateso ya kwenye nafsi. Amina, amina. Nasema tena amina, amina. Yanakufanya uonekane ni mtu wa huzuni muda wote, umesononeka muda wote. Inaonekana ndani yako roho ya kukata tamaa inaibuka. Mtu ambaye ana mateso ya kwenye nafsi. Kuna watu wanasema mimi napenda sana watu wa kimya.
Hatari sana. Jina la Bwana libarikiwe. Daktari mmoja aliniambia, ukiona, ukipita eneo ukakuta watu wamepata ajali, alafu ukagundua kuna watu wanasema mguu wangu, mkono, mkono, mbavu zangu, mbavu, yani wanapiga kelele, nisaidie, nisaidie. Alafu ukakuta wengine wamekaa kimya, yuko tu, msaidie yule aliyekaa kimya. Huyo anayepiga kelele yuko ana nafuu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye akiudhiwa anakaa kimya anahitaji msaada. Kama ni mme wako, msaidie. Kwa sababu anapakia vitu kwenye nafsi, siku vikianza kufutuka, ndio pressure, ndio kisukari, ndio vitu vingine vinaanza kuibuka hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendo, tunaelewana? Roho ya mateso inatesa wengi, hata wewe yawezekana imekutesa. Umeambiwa neno, mimi nilishamwambia Mungu, sifi na tai shingoni. Ukiniudhi na kunyooshea hapo hapo linitoke. Bwana asifiwe. Yaani wewe ukiniudhi na kunyooshea hapo, ili ulilonitendea hili rafiki, hapana. Hapana, mimi sijapenda, hata Mungu wangu hajapenda. Ili lisikae huku likaniumiza. Wewe umeudhiwa, umwambie mtu ukweli, unaondoka nalo, unaenda nalo nyumbani, mwenzako yeye akikutana na kiti moto anapiga, akikutana na nini anapiga, wewe unakula. Wewe hata uli. Mwaka ujao mateso, hapana. Jina la Bwana libarikiwe. Aina ya pili ni mateso ya mwili, ambayo hii aina ya pili inazaliwa na aina ya kwanza. Pala ambapo unakuwa na vitu moyoni uvisemi, mwisho wa siku magonjwa yanainuka. Pressure, kisukari. Kuna watu wanatembea na dawa ofisini, wapi, popote wanapokuwa ni dawa. Wengine wanampaka pumu. Vitu vilivyoibuka kwa sababu ya mateso ya moyoni. Kanisa la Mungu, haleluya. Mmenigomea au? Kanisa la Mungu, haleluya. Amen. Angalia kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 5. Ni ule jamaa alikuwa na mateso ya miaka 38. Ndugu zake wamemkatia tamaa, wakaamua kwenda kumtupa kwenye lile birika la ajabu. Wagonjwa wengi wako pale, wakamtupa pale. Ule mstari wa 6 Yesu anasema hivi, Yesu alipomuona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo kwa siku, hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yesu anajua kwamba una mateso kwenye miili yako, kwenye mwili wako, anajua kwenye viungo vyako, anajua shida iliyoko. Tatizo moja tu, hujajibu swali, unataka kuwa mzima? Halo? Kanisa la Mungu, haleluya. Jamaa anaulizwa, unataka kuwa mzima? Badala ya kusema ndio, anasema nataka kuwa mzima, lakini sasa hakuna mtu wa kunitupa wapi? Kwenye birika. Hakujua kwamba yule anayezungumza naye ndiye ambaye anakujaga kwa njia ya Roho Mtakatifu, alafu anaruka kule kwenye yale maji, anapigwa na malaika kule, alafu anaachilia uponyaji. Kwa akasema, unajua mimi nililetwa hapa, ninalala kwenye godoro, sina mtu wa kunitupa kwenye birika. Akamwambia, unataka kuwa mzima? Akaanza story. Ni sawa na dada anaulizwa, unataka kuolewa? He, wa kuolewa ni mimi? Yaani dadangu hajaolewa, fulani akaja wa pili, mimi ndio nitaolewa. Yaani unakuwa na story kibao. Unataka kazi? Nataka kazi, lakini unajua bwana, si mimi, unajua ile ofisi ina masharti sana. Unataka kazi? Acha maelezo, jibu swali moja tu ya kwamba ninataka. Haleluya. Unataka mateso yaondoke? Usianze kusema babu yangu alikuwa na mateso kama haya, baba yangu akawa na ugonjwa kama huu, unajua na bibi yangu alinitamkia hivi. Achana na historia. Tunachotaka saa hii, Yesu yuko kwenye hii madhabahu, anataka kuuliza, unataka kuvuka na mateso au unataka kuyaacha mwaka huu? Jibu swali moja tu. Kama unataka, shauri yako. Kama utaki, shauri yako. Unataka nikujibie? Mimi najibu kivyangu, sitaki kuvuka na matatizo. Halo? Kanisa la Mungu, haleluya. Hii ni la kwako binafsi. Watu wanateseka na magonjwa, lakini kwa sababu ni roho ya mateso. Niliwapa ushuhuda yule dada ambaye kila akikaribia mtihani kichwa kinauma. Wengine hapa mkiitwa kwenye interview, matumbo, nasema siwezi kwenda kwenye interview, tumbo linauma. Interview kishapita, wewe ni mzima. Kuna kijana nimemtoa kijijini,
Yuko pale kwangu. Amekaa. Sasa tumerudi kutoka Arusha. Siku kaona kenda kila siku kazini ofisini kwa mke wangu ni mateso. Akasema akamwambia tu mke wangu kichwa kinaniuma. Mwambia kinakuuma na macho lala. Akalala. Mke wangu akawai bila yeye kuwa na taarifa. Akamkuta anafanya ule mchezo anacheza na wanangu ule mchezo wa kujificha. Anakimbia akamtazama anapiga kelele. Ndio akamwambia ndio kichwa kinauma akaniambia mume wangu zungumza naye. Jana nimemkalisha kikao. Saa 12 ninatoka na yeye katoka kaenda kazini. Sitaki mchezo. Jina la Bwana libarikiwe. Hatujaja mjini kuuza sura, kazi kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu haleluya. Kuna watu wengine mnakaribisha mateso yakatae. 2022 unapovuka uvuke na Mungu. Mateso yabaki mwaka huu. Haleluya. Hata Israeli wakati wanavuka hawakuvuka na wale wa Misri, waliishia baharini. Bahari yetu ni 2021. Tunapoingia 2022 bahari imeze matatizo yote. Wangapi wanasema niko tayari? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini aina ya tatu ya mateso ni mateso yanayotokana na mazingira unayoishi. Halo? Mateso yaliyo kwenye mazingira unayoishi. Kwenye kile kitabu cha Wafalme wa pili, mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusii mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu waonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi uzaa mapooza. Akasema nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea, akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko kufa tena, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Ili neno la Elisha lilitoka kwenye kinywa cha Mungu, likadondoka kwa Elisha, Elisha akatamka kwamba hakutatoka huko kufa wala kuzama mapoza. Kuna mazingira, ardhi unayoishi inaweza ikabeba mateso kwa ajili yako. Kila unachokifanya pale hakiendi. Siku mlipohamia na mume wako na mke wako, ndoa ilikuwa salama, lakini mpaka sasa mnapita mahali pagumu. Uchumi ulikuwa umesimama vizuri, lakini mpaka sasa mnapita mahali pagumu. Ni mateso yaliyoko kwenye mazingira. Hawa watu wa Yeriko wanamwambia Elisha, huu mji umestawi, lakini kwa taarifa yako hakuna chochote tunaweza tukafanya hapo. Kwa nini? Lile neno la Yoshua alilolinena, akiinuka mtu, akiweka msingi, mwanae wa kwanza afe. Akijenga malango, akiweka malango, mwanae wa mwisho afe. Akaja jamaa mmoja anaitwa Yeli Mbetheli kwenye Wafalme mlango wa kwanza ule mstari wa mlango wa sita, Wafalme wa kwanza mstari wa 26, ameweka malango, ameweka msingi, Abiramu mtoto wake wa kwanza akafa. Hii habari unaikuta kwenye Wafalme wa kwanza mlango wa sita mstari wa 26. Ameweka malango, mwanae anaitwa Segubu wa mwisho naye akafa. Watu wakaogopa. Ni mpaka walipomsubiri Elisha wakamwambia mji huu ni mzuri sana lakini haufai. Ni nini? Mazingira yanayowazunguka imebeba roho ya mateso. Ukifuga unakaribia kutoa kideri. Halo? Unafuga nguruwe ndio sasa unasema jamani wiki ijayo nitachinja. Ulinunua kwa gharama, umeweka kwa gharama, unakuja kuchinja msimu unaambiwa thamani imeshuka. Kanisa la Mungu haleluya. Mazingira yaliyokuzunguka yanaweza yakabeba roho ya mateso. Ufunuo ule mlango wa kwanza mstari wa 12 na wa 13, kuna kitu anazungumza pale. Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza anasema, napajua mahali ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukaishi mahali, kumbe shetani naye kaweka makazi yake ya pale. Leo acha tusimame tuondoe makazi ya shetani ili tunapovuka 2022 tuishi na Bwana Yesu katika mazingira yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu haleluya. Kwa hiyo roho hizi za mateso zinatafuta mlango wa kuingilia. Zinaweza zikapita kwenye nafsi yako. Ndio maana nilikupa tahadhari kwamba uwe makini tunapomaliza mwaka huu.
uwe makini, Mungu akupe moyo, akupe macho ya aluminium ya kumuona adui anayekuja kukabili nafsi yako kabla hajafika umkwepe. Kanisa la Mungu, haleluya. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako. Niombe familia ya Eric Mosha na mtoto wao ambaye anasema ame mtoto kumaliza form 4. Kwanza Eric ni siku yake ya kuzaliwa, mtoto amemaliza form 4. Lakini pia wamemaliza msiba wa mama na bibi na mambo mengi ambayo Mungu amewatendea katika maisha yao. Na wameomba tuwasomee Zaburi ya 138 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Zaburi ya 138 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Mstari wa 4. Wa 3. Siku ile ulioniita uliniitikia. Niliokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi na kunitia nguvu. Mstari wa 4. Ee Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Amen. Nyosha mikono yako juu. Ninyi mnaweza mkapiga magoti. Tutaanza kuomba na hawa, alafu tutaingia kwenye maombi yale ya jumla. Kukataa roho ya mateso kwenye maisha yako. Na jana tulisema roho ya uchungu, usisahau. Amen. Funika macho yako. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya familia hii ya Eric Mosha, ambao Mungu wanakushukuru kwa mambo makubwa. Kipekee kabisa kwa ajili ya Eric ambaye siku ya leo ni birthday yake, lakini pia kwa ajili ya mtoto wao ambaye amemaliza form 4, lakini pia kwa ajili ya kumaliza msiba wa mama yao na bibi yao, lakini pia Mungu kwa ajili ya makubwa na mengi ambayo umewatendea, ambayo hata kuyaandika Mungu angeweza kumaliza siku nzima. Mungu wewe ambaye unaona mioyo yao, wamekuja mbele zako, wamekabili madhabahu yako, mioyo yao imejawa na furaha, imejawa na shangwe, imejawa na shukrani. Asante e Mungu kwa ajili ya maisha ya Eric. Asante e Mungu kwa ajili ya kumvusha milima na mabonde, na leo anasherekea siku aliyozaliwa. Lakini pia Mungu asante kwa ajili ya mwanafunzi huyu ambaye kuanzia chekechea umekuwa pamoja naye, umempigania, amefika siku ya leo. Leo anashuhudia ya kwamba naye amehitimu form 4. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa ajili ya mama ambaye umemtoa katika ulimwengu huu na bibi ambaye umemtoa katika ulimwengu huu. Kilikuwa kipindi kizito, lakini Yesu alikuona. Asante kwa ajili ya kuwaponya, asante kwa ajili ya kuwalinda, asante kwa ajili ya kuwavisha, asante kwa ajili ya kuwalisha, asante kwa ajili ya furaha ambayo iko kwenye maisha yao. Hukuwapungukia mifukoni, hukuwapungukia kwenye ufahamu, hukuwapungukia Mungu mahali waliko kuhitaji. Wabariki watoto wako, wainue watoto wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba unyosha mikono yako juu, kama umekaa naomba usimame, shika na sadaka yako. Emrudia maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa neema yako. Sema kwa sauti: kwa neema yako ulionipa siku ya leo, ninaomba rehema, ninaomba toba. Wakati mwingine roho ya mateso nimeachilia mimi uwe mlango. E Bwana, ninaomba toba. Iko roho ya mateso kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu, mazingira ninayoishi. E Bwana, ninaomba toba. Saa hii maadamu umenijulisha, na mimi ninasimama kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mateso, ewe roho ya mateso, ninakutangazia sitavuka na wewe mwaka ujao kwa jina la Yesu. Niachie, niachie, ondoka kwenye njia yangu katika jina la Yesu. Roho ya uchungu, niachie, sitavuka na wewe kwa damu ya Yesu.
Dakika chache ikatae hiyo roho ya mateso, ikatae hiyo roho ya uchungu ndani yako, ikatae roho ya mateso. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Ipinge hiyo roho, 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 ipinge hiyo roho katika jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya uchungu, achia watoto hawa, achia watoto wa Mungu waliokusudiwa kuingia 2022 kwa ushindi katika jina la Yesu. Roho ya mateso kwenye eneo wanaloishi, roho ya mateso kwenye nafsi yake, roho ya mateso kwenye mwili wake, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Hata huyu anayetufuatilia kwa njia ya YouTube, tunaachilia damu ya Yesu, hiyo roho ya mateso isivuke naye 2022, hiyo roho ya uchungu imwachie isivuke naye 2022 katika jina la Yesu. Kama tunavyoaga 2022, 2021 kuingia 2022, ndivyo tunayaaga na mateso, tunaaga na uchungu, tunaaga na roho ya mateso na ya mazoea kwa jina la Yesu. Weza wako Bwana ukasimame, na nguvu yako Bwana ikasimame katika jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, una masikio, mwachie baba huyu, mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie kijana huyu, mwachie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Bwana simama, Bwana simama, Bwana simama, Bwana simama, pigana upande wake, pigana upande wake. Roho Mtakatifu wewe ukasimame, wapiganie, wavushe salama. Roho ya mateso isiwepo tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, sema kuanzia leo, kuanzia leo ninajivua roho ya uchungu, roho ya mazoea na roho ya mateso kwenye maisha yangu, haitanipata wala kizazi changu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya baraka hizi ambazo umetubariki wiki hii. Asante kwa ajili ya sadaka hizi ambazo tunakutolea siku ya leo. Zibariki, zitakabali, na watoto wako waliofika mbele kwa ajili ya kukushukuru. Pokea sadaka hizi na mioyo yao ikakushukuru wewe na kukushangilia wewe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Naomba msimame ninyi. Kabla sijatoa baraka, naomba tumpe haki yake Eric Mosha. Naomba usiwageukie kule. Moja, mbili, tatu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Eric. Happy birthday to you. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Nilisema 2022, geuka huku. 2022 tunapovuka, tunavuka kitofauti. Ukija hapa kumshukuru Mungu, unakuja na keki yetu kabisa. Pokea baraka za Mungu. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa amani. Mahali popote utakapokuwepo mpaka utakapovuka mwaka huu kuingia 2022. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu akubariki, unaweza kukaa wakati tunatoa sadaka. Karibuni kwa sadaka ya shukrani. Tuimbe ule wimbo wa kwanza, ule wa 283 kwa kuchangamka. Na kama unahitaji maombi tafadhali, kwa sababu ya muda wetu, utatoa sadaka yako, njoo moja kwa moja huko mbele. Kesho usisahau kuandaa sadaka yako. Bwana Yesu yuko wapi, penzi wangu rafiki? Ameke kwenda nitamona. Roho yangu yajutishwa na dhambi na huzuni. Yesu mpenzi wangu mwema, namtafuta kwa bidii. Ninapaza sauti yangu, nalia wapi Yesu? Ndani mwangu
sina raha mpaka nimwone Yesu. Ningekuwa na mabawa, ningeruka upesi. Mlimani, mabondeni, kumtafuta Bwanangu. Aondoa shida zangu, maharibifu yote. Nikiona tabu mimi, anituliza yeye. Nitafanya bidii sana, mtafuta popote. Sitachoka kutembea, chana hata usiku. Bwana Yesu niyo roho inakuita. Ndoe na maovu, Yesu mwokozi wangu. Utulize amu yangu, kaa kwangu daima. Nikupende sana we, niwe wa. Utulize, utulize hamu yangu, kaa kwangu daima. Nikupende. Kama unataka maombi, simama juu. Kitu cha kwanza ni kukataa roho ya uchungu ndani yako. Tunakemea hiyo roho ya uchungu iliyoko ndani yako, na kukataa roho ya mateso kwenye maisha yako. Osha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Unanijua mahali nakopita. Ee Yesu, ninaomba toba ikiwa mlango wa uchungu nimeufungua mimi, ikiwa mlango wa mateso nimeufungua mimi. Wakati mwingine imani ya kupokea haipo. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Mchana wa leo, mchana wa leo, ninasimama na damu yako. Mahali popote uchungu ulipopata nafasi, shetani akatumia hiyo fursa, nakataa. Wewe uchungu, ondoka, ondoka, niachie, niachie, niachie. Roho ya mateso ya kiroho, ya kimwili, ya mazingira, kuanzia sasa toka, toka, niachie, niachie. Kuanzia sasa sitavuka na wewe, ninakukana hadharani. Niachie, niachie. Kata, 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 kata kwenye maisha yako. Kata hizo roho, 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 kata hizo roho kwa jina la Yesu. Kata hizo roho, kata hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Kata hizo roho katika jina la Yesu. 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 Katika jina la Yesu Kristo. Ropo kori andarabasika, rapa kori andarabasika. Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite mahali popote pepo alipokaa wa huzuni, pepo alipokaa wa uchungu, pepo alipokaa
kwa damu ya Yesu Kristo, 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 rapa kodi andarabasika, katika jina la Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, ewe roho ya mateso, mwachie baba huyu, mwachie mama huyu, mwachie dada huyu, roho ya mateso, ya kimwili, ya kiroho, ninakataa, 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 roho ya uchungu, ninaikataa, ninaikataa, ndani ya mtu huyu, hatavuka nayo, hatavuka nayo, kwa damu ya Yesu, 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 ninaikataa, hiyo roho, ninaikataa, hiyo roho, ninaikataa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo roho, achia, roho ya uchungu, roho ya uchungu, achia, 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 roho ya mateso, achia, achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yatosha tulivyozunguka mlima huu wa mateso, yatosha tulivyohangaika na roho ya mateso. Leo ninatangaza mapepo ya uchungu, mapepo ya uchungu, mapepo ya mateso, yaachie, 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 na washa moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, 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 rapa kodi andarabasika, rapa kodi andarabasika, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Weka mikono yako kifuani. Weka mikono yako kifuani. Yako mapepo yaliyopata uhalali ndani yako. Yameleta roho ya mateso, yameleta roho ya uchungu. Na hayo mapepo yametumwa kikamilifu, yana uhalali wa kukaa hapo. Nasi tunasimama kwenye hii madhabahu kutengua huo uhalali, kutengua huo uhalali. Mapepo, majini, roho za kuzimu, mliobeba roho ya uchungu, mliobeba roho ya mateso, ninasema na ninyi mnasikia, toka kwa huyo baba, toka kwa huyo mama, toka kwa huyo kaka, toka kwa huyo binti. Uchungu uliokaa kwa muda mrefu, natangaza kwenye hii madhabahu ni moto wa Roho Mtakatifu. Ndio, upite, upite, upite paka kule nyuma. Hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya mateso ambayo ndani yake imebeba roho ya mauti, imebeba roho ya hofu, imebeba roho ya mashaka, ninatangaza pepo, achia, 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 aga, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunachora mstari, tunachora mstari, hatutavuka na wewe, hatutavuka na wewe, hatutavuka na wewe, wewe roho ya mateso, hatutavuka na wewe, wewe roho ya uchungu, wewe roho ya mazoea, hatutavuka na wewe, tunakuaga leo katika jina la Yesu, tunachora mstari wa damu ya Yesu, tunachora mstari wa damu ya Yesu. Natangaza kwenye hii madhabahu, amani ya Kristo itawale. Amani ya Kristo itawale. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mateso yasitajwe tena kwako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu umesema tukiwa na amani tutafanikiwa kwa kila jambo. Ruhusu hiyo amani ipenye, ipenye kwenye nafsi yake, ipenye kwenye mifupa yake, ipenye kwenye roho yake, ipenye kwenye mwili wake. Hiyo amani, hiyo amani, hiyo amani ambayo hakuna mwanadamu anaweza akaitoa isipokuwa ni wewe. Achilia amani, achilia amani, achilia amani, achilia amani, achilia amani, e Bwana, katika jina la Yesu. Anapofanya maamuzi sahihi, e Bwana, ya kuingia 2022 katika jina lipitalo majina yote, na watoto wako imebaki siku moja, ninawafunika damuni mwako. Hata na wale waliotangulia kazini, ninawafunika damuni mwako. Walinde e Bwana, usiwapungukie. Roho za ajali, roho za mauti, roho za taarifa mbaya, tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Mungu asipate dhara lolote kwenye mwili wake, avuke yeye na familia yake na baraka zake zote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu wangu akubariki na uwe na siku iliyo njema.
Karibu kesho kwa ajili ya kuweka agano na Mungu. Amen.